chier. Hey, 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 Zaza, Mambo, Zaza, Zaza, hey, patia mwenzako ka high five, patia ka high five, na ukiona kupatia janyoa nini? Yes, yes, yes. Mpaka mzungu ameniangalia hivi. Watu wa Thika, si mnakaa poa? Toileti tu nyumba ya Mobi Mohanatia. Hebu fanya kawivu hivi. Ehe, chunga isiende. Uionee huko shani ya riva. Mbebo watu wanashindwa ile ni mkia ya farasi ama ni nini? Atikai wivu yake. Na umebaki na tumatuta. Wasichana mnafunikianga vitu za ajabu sana. Hebu guza mwenye kwa karibu na wewe usikie kama nywele yake ni ya ukweli. Guza usikie. Hii yako ni natural, acha niguze hii. Hebu nione. Tanione. Haya ni natural. Kuna tu vitu tunafurafura hapo ndani. Sio ni natural. Hebu kuna tu line ndani. Si ni natural. Hebu kuna tu line. Si ni natural. Oh, ni makoma. Oh, ladies wa Thika mnakaa poa sana. So kama umekaa karibu na kademka supu, machari wa Thika. Yeah. Kama umekaa karibu na kademka supu, kaambie mwa, unakaa poa. Mumunya mtu, what is it? It's at night. And you're all over 18, sindio? Na tutawaonesha kwa TV kwa sababu tunajua wewe umeoa. Au nadhani hatujui ni kina nani wanakujanga kwa show? Ati wale wa, hey baby mambo, poa sana. Friday unadu, niko tu, na sato, niko tu, unatakaje, blupus. Unasikia kamsichana kanakuliza, kuko na rumu. Machali wameokoka siku hizi, mambo ya rumu hatuta. Unamwambia hapana, ni Churchill Show, Thika Edition, blupus. Guy, tunaenda tu kucheka, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine, unataka aje? Si nini, like tukunywe. Alafu? Si tulewe. Alafu? Unadhani nitasema halafu tukufe? Hapana. Adwa Theka Mohanatia. Nimefurahi sana kufika hapa. I feel so good. I feel joyful. Na adwa nyumba Kiambu County, the whole county government. Mwea hongo. Wapi governor? Oh, he's running a little bit late. Ama aliona Uhuru ananunua mandizi. Sahi ananunua nanasi. Unajua Uhuru alitoka kaitisha mandizi. Atiwe mtu ni aje, leta hizo, leta. Hizi ni breakfast. Mpatie thaumbili. Governor Waititu. Atiwe, rehema nanazi. Rete nanazi. Unauza aje thaumbili, we. Chokia. Nanasi mbili thaumbili. Mimi, kwani niko na mede kwa kishwa, rudisha. Utachukua fote. Ati hapana wewe gavana ni nini na vile uko na pesa kwa nini yako? Gavana Waititu wezi muenjoy. Ati mandizi mbili, 2000. Kwa nini wapi? Kwa nani? Ambia mwenzako uwe. Karibuni. Welcome. We've been waiting for you. I just lied in front of people, but we've been waiting for you. The seats are yours. Welcome, feel at home. Si wanakaa warembo sana? Amenikumbusha anti yangu ule wa Nyeri. Anakujanga kama amechelewa kila wakati na ameokoka. Alafu anatembea hivi.
Anatembea hivi, ataki watu wa muone, na watu wa meketi ni yeye pekee amesimama. Wea tu wanyeri ya nakuanga na vituko sana. Hapo anauliza mzee wake, kwani wameniona? Na mzee wake na yeye ni pastor. Anakuanga nyuma, anatembea tu hivi. Na badhenji watu wa Kiambu nyinyi, sitawaamini tena. Yani leo nimepata designer. Ameniambia, oh my God, MC Jesse, unakuja Kiambu County, Thika Edition, wacha ni kushonee suti. Nikamwambia sawa. Oh my gosh, mi ushona suti zingine noma sana. Na nimeambua usibebe kitu yoyote, utakuta hizo nguo backstage, Thika Edition, kwa room yako ya kuchange nitazieka hapo. Siko poa sana. Ninakaa aje? Oh, juu ni mtu wenu ameshona. Nakaa poa? Sikai pasta? Wale pasta, you know. Wale wabegu wa hapa. Wale trouser inaingianga pa katikati. Akitokea preaching anaingia hivi. Ah, Lord. Unawajua wanahubiri wakitembea tembea ndio muone suti. Ya black juu na grey chini ati ha shabara bara bara bara. Alafu anakuanga na pasta wake mwingine na yeye amevaa moshaino mabati ako kando yeye ndiye wa kuleta vitambaa na vitu zingine shara bara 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 onesma swapio kitambaa ya kujipaguza juu pasta huyo wa kusaidia lazima kuwa anaitwa jina kama Onesmas Nicodemus na namuita Nix Nicodemus nisaidie na simu yangu Nicodemus where are you. Hallelujah. Alafu najua hao mapasta. Ah, wenu hapa Kiambu. Nakutananga nao rumba night. Carnival Nairobi. Wengine si wote. Waka kuna mwingine alikuja, tukakuja kanisa yake hapa pasta sema ni nani. Alienda kupreach, juu ametoka rumba night. Akasahau, akaimba nyimbo ingine. Alikuja akasema, oh shadabadabadabadabada. Tutaenda mbele ya mikono ya Bwana. Mbele ya uwepo wa Bwana na tuimbe. Ndio akarealize kumbe si wimbe wa kanisa anaimba. Na alikuwa ameanza vizuri. Shikilia DJ. Alikuwa ameanza na tune. Aliamba, oh shara bara bara bara. Oh. Shara bara bara. Asango ye, mobali nangae. Na wajua sana wapegu hapa Kiambu kariki. Toile tuto Kiambu tuwe aha. Mohanati ya? Kina Jerry na Shiko na Shiro na Bobo. My friend Bobo unajua ni nani? Ni nani? Wamboi. Mimi nilidanganyiliwa nilishindanga hapo ati sasa Jesse oh my gosh aki unaitwa nani Bobo. Alafu shingo ni mrefu na anakondoa macho mdomo inafika hapa. What is wrong? Si useme tu naitwa Wamboi Ann. Story ishi hapo. Ati unaitwa nani na Nathan sasa anatembea unamuita wewe unaitwa nani? Bobo. Unataka kwanza sahi, you know I always say, in Nairobi, ukishika wasichana kumi hivi. Nine of them are from Kiambu County. One, ndiye ametoka Rongai. Na ni rafiki hao, wanasoma pamoja JKUAT. Huh? Most of these ladies, I don't know why, ukikutana na wasichana watatu, warembo, na mmoja wao ndiye ule, sio mrembo sana, ako mrembo kivyake.
You know, kivia kevi personal. Ukiwaita, wale warembo sindi wataangalia. Uyo mwingine ndiye ataangalia ati, hey, hi guys. Ni nini unatuitia nini? Ule mwenye utaki ndiye anaangalia. Unatuitia nini sisi? Unataka nini? Ah, si wewe ni hao wengine. Hakuna wengine ni sisi. Anza na mimi. Gasheri ona huyu. Oh, sorry. Nimekwambia jina yake. Hata haitu hivo. Wajua sana. But vika mkuaje?